Karibuni kwa mara nyingine tena watazamaji wetu wapendwa kwenye channel ya Dr. Kondo Online TV, ili tuweze kupata habari mbalimbali za dunia. Na sasa hivi habari kubwa inayotikisa ni mbili. Mgogoro Mashariki ya Kati ambao kati ya Iran dhidi ya Marekani na mshirika wake mkubwa Israeli, na mgogoro mwingine ule unaoendelea takriban miaka mitano sasa kati ya Urusi na Ukraine. Tunaiangalia pamoja kama tulivyokuwa nasema, na kwa ufahamu wetu hii migogoro inashabiliana na inahusiana kwa karibu sana. Kwa mtu ambaye huelewi, basi ujue hivyo, na very strategic kwa nchi hizi za magharibi ikiongozwa na Marekani. Na sasa hivi kinachoendelea ni mapambano, ni mkabiliano wa kijeshi ambao mara nyingi pamekuwa na ceasefire ama kupumzika kidogo kwa kisingizio kwamba diplomasia ifanye kazi, lakini tumeshuhudia tena mmoja wa upande unavunja yale makubaliano na kuingia vitani ama kwanza kushambulia nchi nyingine, na mkubwa ni Marekani. Marekani amekuwa haaminiki kwa sababu mara nyingine katikati ya mazungumzo, hata kabla mazungumzo yale hajaisha, ujumbe wa Irani unaporejea yeye ameshaishambulia na anaendelea na vita. Kwa hiyo yeye tunaweza kusema inawezekana ni mbinu za kutumia muda kumwadaa adui yako, lakini malengo yako yanabaki yale yale, kutafuta udhaifu wake na vile vile kutafuta namna ya kumshinda kwa kumshitukiza ama kwa hadaa. Sasa hayo kwa mtu ambaye huelewi unaweza kuona kama kitu kigeni, lakini katika medani ya kivita hizo ni katika miongoni mwa mbinu za kumshinda adui yako. Sasa Marekani na Israeli imekuwa wajanja sana katika kutumia fursa hiyo ya kuomba ceasefire, na mara nyingi wanaomba wao, sio Irani. Na Irani anakuwa mara nyingi asionekane mkaidi ama mbishi, anakubali kwa sababu mazungumzo ni sehemu ama njia mojawapo ya kutanzua mgogoro ama matatizo. Huwezi kukataa mazungumzo. Sasa kinachoendelea sasa hivi baada ile kusainiwa kwa MOU, Memorandum of Understanding, ambao msingi wake ndio walikuwa wamekubaliana kwa kuacha mapigano kwa siku 60 wakati wakiendelea na mazungumzo. Hata mwezi mmoja hujatimia, Marekani kaanzisha la kwake, tayari na madai. Kila siku anakuwa na madai. Madai kwamba Irani imevunja makubaliano, kwa hiyo nazishambulia. Kaanza kushambulia na Irani kama kawaida yake, kama nilivyosema yule mfano wetu awali kwamba huyu Hani Beja, yule nyegele yule kadudu kadogo kana kilo 20, lakini anapambana na simba ana kilo 200, na mara nyingine simba anakimbia, na simba anaogopa sana kujeruhiwa. Akijeruhiwa mara nyingi vidonda vile vinaweza kumpelekea kufa kwake. Sasa kwa wanye wanaofuatilia na wakimtafuta umnyama wataona tabia zake ni fearless. Is a fearless, wanamuita fearless animal. Kadogo kanamia, lakini anatumia umbile lake kujihami na kupambana na adui hata akiwa mkubwa kiasi gani, hana uoga. Sasa huu ndio moyo wa Iran, na kama ukifuatilia utaona hivyo. Kinachoendelea sasa hivi piga ni kupiga. Marekani ameshambulia kwa siku 10 mfululizo na bado anaendelea siku 10 mfululizo bila kuacha, kuidegrade, yani kuishusha kijeshi Iran, mengine iweze kusalimu, lakini kidume kile bado kipo imara na inajibu mapigo kwa kasi ambayo Marekani haikutegemea, kwa sababu inapelekea vilio, inapelekea maafa makubwa. Lakini victim wakubwa ambao katika mgogoro ni majirani zake, ambao kwa kujua ama kutojua wamekubali Marekani ajenge bezi zake za kijeshi. Sasa unajiuliza zile bezi ni kwa ajili ya nani? Sasa haya majibu tutayapata, na mwenye kuelewa ataelewa. Purely adui yake mkubwa Marekani pale Middle East ni Iran.
Kwa hiyo amejiandaa muda mrefu, ana bezi nyingi katika nchi zote zile za Guba, tokea Saudia yenyewe, Jordani, Kuwait, Abu Dhabi, falme za Kiarabu zile nchi takriban zaidi ya 10 zipo pale, zote zile kuna base mbalimbali, na zile ni kwa ajili Iraki huko baada ya kuondoa utawala wa Saddam, Syria, yani ametapakaa pale. Sasa anapigana na nani na nini, mstakabali wa zile base zote, kumlinda nani? Hayo maswala yanajibika kwa kuona mwenendo mzima wa haya mapambano. Kwa hiyo adui yao mkubwa ilikuwa ni Iran, kummaliza Iran. Sasa Iran nasema kama ninavyosema kwamba dhana yake ya kujitegemea, dhana yake ya kuwekeza kwenye elimu ndio imemfanya asimame pale, imemfanya alinde heshima yake, alinde utu wake, alinde utaifa, sovereignty, alinde utaifa, nchi na mipaka ya nchi yake, na bila kuficha, bila kupepesa. Kwa mwenye kujua na kuijua Marekani na maguvu yake na majigambo, tunaweza kusema ili vita ameshindwa katika stage zote zile, ameshindwa. Akapigana pamoja kwa kuvamia. Kitu cha kwanza alikuwa nadharia kwamba ukieliminate viongozi wale wakubwa wote, basi watu wataingia mitaani, na wao alikuwa anachochea na ule utawala utakolapse, utafutika. Kwa hiyo ilikuwa nafikiria kwa miezi kwa masaa 28, lakini hazidi 48 utawala wa Ayatollah ungeweza kukolapse. Bado amesurvive, lakini kwa kipigo kikubwa Marekani anachukua kwa hasara kubwa sana. Lakini kingine ambacho tunajifunza, nadharia nyingi sana zimekuwepo na majigambo mengi sana yamekuwepo. Tunaambiwa ulinzi, patriotic, third na HIMARS na silaha mbali ambazo zinaonyesha ulinzi wa Marekani ulivyo madhubuti, haupenyeki, na ndivyo tumekuwa tunaamini hivi. Sasa ukweli mara nyingi una tabia kujilipiza kisasi, kama alisema baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Ukweli hautaki kupuuzwa. Ukiupuuza ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Mwalimu anasema kwenye kitabu chake Tujisaishe, anasema ukitoka huko na ukaidi wako ukawaona watu wamekaa lakini wakakuonya, maana nyingine umekuja pale unasema hili dongo nataka kulipiga teke, wale watu wanakuambia hili sio dongo, lijiwe, lakini kwa sababu ya jeuri, kiburi, wewe ukaendelea na ajenda yako na ujeuri wako, ukalipiga teke lile jiwe. Mwalimu anasema utavunja kidole. Kwa hiyo pale tayari ukweli umejilipiza kisasi, hautaki kupuuzwa. Sasa kitu kinachotokea sasa hivi ni ukweli kujidhihirisha katika Middle East. Bwana mkubwa anapata aibu. Usio shabiki. Bwana mkubwa anapata aibu. Sasa namna ya kutoka kwenye mtego ule ambao kaingizwa, wengine wanasema kaingizwa choo cha nani, cha kiki, whatever you call it, anapata shida bila kupata kuvunja heshima yake. Manake yashajigamba ni taifa kubwa, taifa lenye uwezo mkubwa. Uwezo ni vitu vingine. Unaweza kuwa na uwezo wa kiuchumi, kijeshi na kadhalika, lakini bado ukashindwa tu katika mazingira ambayo wewe ukaamini. Na mifano ipo mingi sana. Tutakwenda baadaye ili kuonyesha hoja hiyo. La msingi ni kwamba kinachotokea sasa Middle East ni aibu. Kwa sababu siku 10 mfululizo na bado zinaendelea. Usiku mchana anapiga. Na anachopiga zaidi ni infrastructure za kiraia. Asitudanganye mtu, anabomoa madaraja, na anasema mwenyewe bwana mkubwa Trump anazungumza kabisa, ndabomoa kila kitu, anabomoa shule ambazo pale hamna kitu, anabomoa hospitali na wagonjwa wanakufa huko. Ile ni hasira ya mkizi. Wanasema yule samaki mmoja mkizi ana hasira, anajitupa mpaka anaingia kwenye mtumbwi ama kwenye boti ile, watu wanamchukua. Sasa nini anafanya Iran? Na nini madhara ya kumkaribisha nchi ambayo inakuja kuwekeza eti kwenye hizi bezi za kijeshi? Sasa watu wajifunze, kwa sababu hata ndugu zetu wengine hapa katika Afrika wana bezi hizo, hawana chochote, hana adui yote. Anakuja mtu anakuambia naweka bezi hapa.
Kwa ajili ya nani? Lakini tu kwa sababu viongozi wetu hao ovyo ovyo tu, wengine hawana busara tu. Usiwaone hivi. Wanawauza wananchi hivi hivyo tu. Unaweka boys kwa ulinzi wa nani? Yaani ulinzi wako haukutosha. Wewe una adui wapi? Bahati nzuri nchi yetu sisi tumekataa vitu. Hatuwezi kukubali kutumia ardhi yetu kufanya kama manamba. Kwa sababu ule ni ukoloni. Maana katika zile bezi zile, kwanza nchi husika haina uwezo wowote, haina mamlaka yoyote kuhoji chochote, na kinachofanyika chochote pale hakijui. Wale wanajeshi wale kama ni wa Marekani waongeza nini, wanaondoka pale, hakuna bali ya visa, wanarudi Sasa kweli wewe ni nchi hiyo? Ukoloni. Pia maana ukoloni maana yake ni kwamba huna mamlaka katika eneo lile. Katika ndani ya nchi yako umetoa, lakini vibaya zao unaweza kufanya mazoezi. Wengine tumeona katika mazoezi yao wananchi wameuawa lakini kesi zinakuwa uwezo kuwashtaki, hawashtakiwi wale. Kuna vituko vingi sana katika base. Sasa ndio yanotokea Middle East. Kama utaki kujifunza, jifunze kwenye Middle East. Utaki kujifunza, jifunze kwenye Kuwait. Kuwait inawaka moto. Lakini hawana chochote, hawana interest yote na ile vita ya Marekani na Iran. Wananchi wanapata usumbufu. Sasa hivi miundo manake nani, Iran na ndio utaratibu wa jeshi, unamfuata adui aliko. Kutoka kule na ndege anakuja kupiga raia wako, anakuja kuua, mfuate kule kule. Sasa kama yupo wapi, hiyo sio tatizo lako. Maana unasema umeingia nchi yako, sasa huyo aje auwe, alafu aje hiyo sanctuary, yani ajifiche tu, alafu wewe ndio una uhuru. Huyo Muirani ambaye wananchi wake wanauawa, madaraja yake yanabomolewa, hospitali zake watu zinapigwa na wananchi wanauawa, wagonjwa, watoto wa shule wanauawa, huyo hana haki. Ila wewe ndege zile ziendege kuua watu. Inaingia lojiki? Yaani kwa mtu mwenye akili lazima upambanue. Maana hizi yani hata kauli zingine zinazotolewa na viongozi zina ukakasi. Yaani sijui kama una akili, unaruhusu watu ndani ya nchi yako itumike kuhujumu nchi nyingine, ikapata madhara, ili yule mtu akirudi na ndege zake basi salama. Mimi nazifuata kule kule ndege. Na ndio unaosema jeshi. Fuata kule kule, piga kule kule. Kama wanajeshi wapige kule kule, kwa sababu huyo ambaye amewakaribisha na yeye ni sehemu ya tatizo. Ndio sasa tunashuhudia nchi zote hizi, Kuwait, Jordan, United Emirates, zote zinapigwa. Maana yake yule bwana anazipiga kweli kweli. Lakini bahati nzuri Irani anafuata malengo ya kijeshi. Anafuata malengo ya kijeshi. Cha Jordan juzi ile, wale wanajeshi ambao wanasema eti walikufa wawili, hiyo ni kichekesho. Wewe yale madu bwana sio mchezo bwana. Ile sio hand grenade bwana. Ile sio AK47 ile. Lile dudu likifika likitua, likifanya destruction pale na askari wale wamelala maskini ya Mungu wapo. Alafu wajeruhiwa wawili wamoja misri. Hai mambo propaganda kijinga tu. Kwa mwanajeshi unajua kabisa misery manake nini? Load yake ipi? Na impact yake kwa destruction na kuua ipi? Wanajua wawili basi mikoa yake hata AK47 unaweza ukipiga ukaspray risasi wakafa hata watu 10-15 pale. Sasa sikwambie ile duru likishabomoka lile, wao unaona ule mwanga wake mwali ule wa nani. Kuna jeshi wanafahamu, lakini ndugu zetu wengine hawa wengine katika taaluma hii hawana, lakini lazima tujifunze kwamba wale watu wana propaganda sana. Waongo, wanadanganya wananchi wao, wanadanganya na dunia. Tena uongo wao mwingine hauna kifani cha aibu. Maana unamdanganya mtu mpaka yani unaona kabisa ukakasi. Lakini tukubali tu kwamba wamepigwa, wanapigwa. Sasa mfamaji haishi kutapatapa. Lazima. Na hii hatuzungumzie katika ushabiki. Wala hatuzungumzie kwa kupata. Lakini huyu anajihami. Na angekuwa dhaifu sasa hivi Irani na kwa majigambo yule bwana mkubwa, Irani haipo. Na angekuwa anawategemea hao tunaosema au si Urusi, Mchina, ameshaondoka. Msaada mpaka unapokuja wewe you are finish. Na wale mabwana wanaangalia sasa hivi, ndio maana propaganda Marekani anatumia, anasema anaona kwamba haiwezekani Irani ndio anishinde alafu apate umaarufu. Anasema amepata silaha kutoka China, amepata silaha. Hii ni propaganda. Zipo wapi? Onyesha. Come with the evidence. Na alafu sasa hivi hakuna siri. Hizi silaha utazisafirisha, maana makombora haya yana process sana mpaka unasafirisha mpaka unaungania masiku 10 hizi.
Sio kwamba unakuja tu unalipachika unaanza kunani. Yale mengine yanakuja katika pieces. Hii process yake ni kubwa sana. Huo ni propaganda, kutaka kuondoa haibu anayepata, anaadhibiwa na huyu Irani. Sasa ahamishe kwamba huyu hayupo peke yake, yupo na Mrusi, yupo na Mchina. Mchina hayupo kabisa. Ndio ukweli wenyewe, asikudanganye mtu. Na Mchina aweze kachukua credit yote, hana sehemu yote aliyosaidia. Naye vile vile ana uoga wake, hataki kuingia, anasaidia kwenye diplomacy huko. Ukifika kuyuno anasema amaso bwana. Na mangia hata nisema, lakini kazi inaifanywa na jeshi la revolution la Iran haikufikirika. Marekani hakujua hii nchi. Sasa hivi unajua Irani ni nchi gani, lakini kama nilivyosema awali, ile nchi ina historia miaka 6000. Sio miaka 600. Imekumbana na vita vingi. Wale ni wanajeshi ambao ndani ya damu zao ipo ni vizazi. Usiandarete ukachukulia kama nchi zingine za majirani zao wanataka kuwasemea. Hapana. Ile ni katika madola makubwa. Nenda kasome historia Mesopotamia, nenda kasome Persian, iangalie, ina historia kubwa sana. Imepigana vita vingi sana. Kwa hiyo hilo pekee yake linataka tulielewe katika huu. Kubwa zaidi ambalo tunataka kuzungumza, dunia inataka amani. Dunia inataka mtengamano. Dunia inataka heshima. Binadamu heshimiwe, nchi ziheshimiwe. Hizi sheria ambazo tunasema za kimataifa kweli zifuatwe. Lakini nchi tu inaondoka tu inakwenda kuvamia nchi na huwa viongozi, nchi inakwenda kupola, inasema ndachukua kisiwa cha Kagi kile ambacho kina mafuta ukachukua. Sasa Marekani, nani amekuja kuchukua wewe kwako chochote? Wewe ungekubali? Sasa hayo ndo mambo kwa nini? Hapa hakuna ushabiki, lakini hapa pana dhuluma ambayo lazima tuieleze. Na ipo dhuluma yenyewe, ipo wazi tu kwa mtu anakubali. Hapa hakuna swala la imani. Hapa pana ubinadamu. Sasa ndugu zangu, watazamaji wangu, mimi nafikiri tubadilishe fikra. Irani anatufundisha kitu kimoja kikubwa sana. Uzalendo, ujasiri, lakini kuwa na viongozi wazuri ambao wanatayarisha jamii yao kujilinda. Sio wale wanatayarisha jamii yaani kukwapua mali, kufanya hivi, kufanya vituko, hapana. Na ndio maana nchi zetu za Kiafrika hizi nyingi, kwa kweli tupo katika hali sio nzuri sana. Kwamba sasa hivi tunaweza kupata amri yoyote. Ndio maana tunapewa maagizo, viongozi wetu wanapewa maagizo ambayo wengine hayafai. Hawana uwezo kukataa. Hawana nani. Kama vikwazo ambao amewekewa Iran kwa miaka yote 47. Hizi nchi za Kiafrika zilisha collapse zamani. Ama umeshakwenda kuomba, sio unaomba umepiga magoti unatambaa. Baba nisamee, lakini nani yule Muirani kwa miaka 47 na vikwazo vingi, unaiona nchi imesimama vile. Je, ingesimama tu kwa amani? Ndio maana hataki kuiachia. Marekani hataki kuiachia ile nchi kapumua hata siku moja. Kwa sababu wanajua. Na hiyo ndio hila za ubeberu. Na halafu kwa sababu ana mali pale. Ana mafuta mengi, ana gesi nyingi. Ana vitu vingi pale na nani. Kwa hiyo nasema kwa maoni yangu, kwa tabia za nchi hizi za kibeberu, nasema hawawezi kuacha pale, kwa sababu watakuwa hivi kwa kazi yetu. Kazi yao wanapiga, wanapumzika, wanatafuta sababu, wanapiga, wanapumzika. Sasa lazima kujiandaa kwa psychological, kujiandaa physically, kujiandaa kijeshi, ili kukabiliana na adui mkorofi ambaye hatabiriki. Sasa niseme tu kwamba ndugu zangu, hatua tuliofikia ama hatua iliyofikia Mashariki ya Kati inatishia amani ya dunia, kwa sababu kwanza ule mfereji wa Hormuz haufanyi kazi. Hauwezi kufanya kazi katika mazingira. Hamna mtu yote mwenye meli anaweza kupitisha. Ingawaje Marekani alijigamba escort anaanzia wapi? Hakontroli nani. Tunapata sasa hivi mafuta endelea kupanda. Sasa hivi nafikiri tumeangalia kwenye nani baro moja ya mafuta imefika dola nafikiri 94, kitu kama hiki. Na bado tutakwenda tu. Na kadri vita vinaendelea, lakini hilo ndo mnasema kama nuclear ya Iran ndo hiyo. Kwa sababu pinchi Marekani anaifeel. Ana ujanja, ingawa anasema mimi na mafuta mengi, sio kweli. Ungekwenda kupigania nini? Anaifeel
na wananchi wake wanaweza karivoti wakati wote kadi mafuta kule yanapanda, wasema mafuta kule yanapanda. Hana ujanja, pamoja na kuchukua mafuta ya Venezuela yale nini, demand yake kubwa, na pamoja kwamba nia yake kuhakikisha kwamba Mchina hapati yani ni hasadi. Mataifa ya nani yana hasadi ya jamu sana, yani hataki Mchina apate mafuta au cut off. Sasa kwa kosa gani? Hii dunia tunaishi, tunaingiliana, ni binadamu, kila mmoja ni kwa, na mtu anakwenda kununua anachotaka, anakwenda kununua mahali anapotaka, ndio huru wenyewe. Sasa kuna mmoja tunasema wewe usinunue, lakini watu wengine wasiofikiri wanaona jambo hili la kawaida. Hapana, alipo sio la kawaida, na usione mwenzako anafanywa hivyo na wewe utafanyiwa, kwa sababu ishakuwa ni tabia mazoea, basi tayari inakuwa kama sheria ama haki. Kwa hiyo hayo niseme, ndugu zangu, leo ndio nimewaletea hilo, lakini tutaendelea kujuzana. Hali sio nzuri, na nchi hizi ambazo zimehosti hawa ndugu zetu bezi za Marekani wanapata shida sana, wanajuta. Na hii inatufundisha wengine wenye kihelehele katika nchi zetu za Kiafrika hizi, wana kihelehele tu viongozi hawa, hawapati lolote. Alete uchumi wote unakwenda kuleta watu wale, unakaribisha maafa, wala huna nani. Adui yako yupi? Adui yako njaa, adui yako ni maendeleo, adui yako ni tiba kwa wananchi wako, adui yako wewe ni umaskini. Sasa pambana na hayo. Haya madubana hayo yatakuletea matatizo. Huyu ana interest yake, anakutumia tu wewe kama sabuni. Maana sabuni kadri unavyofua ile nguo na takata, ile sabuni yenyewe ndio kifo chake. Sasa usikubali kuwa hivyo. Binadamu hawezi kukubali hivyo. Lazima utumie akili. Na wananchi hayo hapana, tukubali. Hatuwezi kukubali, kwa sababu tunaona mifano sasa, nchi zote zile zimezungukwa na bezi za Marekani, hapana amani, wala sio vita vyao vile. Ndugu zangu, niliona tuseme kwa hayo. Basi Dr. Kondo Online TV tutaendelea kukuhabarisha, tutaendelea kubadilishana elimu tuweze kufikia hatua. Thimu yetu sisi, moto yetu ni ukweli. Siku zote tutasimamia kwenye ukweli na tutausema ukweli. Na mara nyingi sana wenye kusema ukweli, najua utapata misukosuko na watu wengi, kwa sababu kuna watu mashabiki, kuna watu wamelewa kabisa, wanakasumba. Kuna watu wengine wana mambo ya imani tu, au angalia, they are not objective, wanaangalia tu. Lakini sisi tunaangalia ubinadamu, hatumwangalie mtu imani yake, hatumwangalia anatoka wapi. Huyu ni binadamu kama mimi, wote tumezaliwa na baba moja na mama moja. Watu sinaamini dini hiyo, Mkristo uwe Muislamu, baba yetu Adamu, mama yetu Hawa, Adamu na Eva, sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakututofautisha hizi rangi, ni ili tutambuane tu, lakini hakuna kiumbe superior, hakuna. Mungu hakuumba hilo, na hakusema hivi katika vitabu vyake vyote hivi, na mtu akisema hivi huwa anadanganya. Kwa hiyo nasema kwamba wote tukubali kwamba tunataka dunia yetu ya amani, dunia ya utulivu, dunia ya mshikamano, dunia ya kuheshimiana, dunia ya kufuata sheria zile ambazo tunasema sheria za kimataifa, lakini zenye kuzingatia haki na utu. Asanteni sana kwa kunitazama, asante sana kwa kusikiliza. Tutaendelea na vipindi vyetu kwa kadri, na ndugu zangu, tuungane mkono ili chano yetu iendelee kukua, ili tuwaletee mambo mengi ya manufaa zaidi katika na kujifunza, lakini vile vile kuchukua tahadhari na tujue dunia yetu tunakoelekea. Asante sana, karibu sana.